ile ya kwetu, kurudisha kwetu. Wa mutahiruka minaladhina kafaru. Allah alimwambia Isa bin Maryam, nitakutakasa na wale walio kupinga Wayahudi. Waja'ilu ladhina tabauka, na nitawafanya wale wote walio kufuata, fauka ladhina kafaru, wawe juu ya wale walio kupinga. Hili ni neno, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayekiri kwamba Yesu Kristo ni nabii wa Mungu, ni neno wa Mungu, na ni roho wa Mungu, lazima awe juu siku zote ya wale wanaopinga ukweli huu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliweza kusimamisha khilafa na kutawala hii dunia kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mfuasi namba moja wa Masiha Isa ibn Maryam. Hadithi imo ndani ya Sahih Bukhari 3443. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aula nas, ni wa mwanzo kwa watu, bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah. Mimi ni wa mwanzo kwa watu kumfuata Isa ibn Maryam duniani na akhera. Kwa hiyo ile Nabii Muhammad kumkiri Isa ibn Maryam kwamba ni roho wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu, ndipo alipoanzia kupata hii nguvu aliyokuwa nayo na Waislamu wote waliofuata, kwa sababu walitembelea kwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kumkiri Isa ibn Maryam, akumuisolate Isa ibn Maryam. Na ndio maana ukiangalia ndani ya Qur'ani leo, ukiangalia hata takwimu tu za Qur'ani, ukiangalia neno Muhammad ndani ya Qur'ani limetajwa mara 4. Neno Isa, Yesu, katika Qur'ani limetajwa mara 25. Neno Masihi, ambayo ndio Kristo, Kristo maana yake ni Masihi, limetajwa mara 10. Mwanamke pekee ndani ya Qur'ani aliyetajwa kwa jina lake, personal name, ni mwanamke anaitwa Bikira Mariamu, ametajwa mara 34. Kwa hiyo the whole story of the Quran is talking about the Christ. Qurani ilikuja kumzungumza Masiha Isa ibn Maryam. Kwa nini ilikuja kumzungumza Masiha Isa ibn Maryam? Kwa sababu Mungu anasema Isa lazima arudi. Lazima arudi kukalia kiti cha enzi cha Daudi. Kwa sababu ilitabiriwa hata kabla hajaja, akija lazima arudishe utawala wa Daudi. Daudi, Nabii Daudi alayhi salatu wasalama alitawala dunia. Ya Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, surati Swad. Isa ibn Maryam lazima aje atawale dunia, physical administration. Victory belong to Jesus. Kuna wimbo fulani unasema victory belong to Jesus. Not the first coming of Jesus. The second coming of Jesus, ndio watu watajua nini maana ya huu wimbo, victory belongs to Jesus. He's a warrior. Sasa wale wanaolalamika na mfumo Kristo, it's because, ni kwa sababu hamuijui thamani ya Isa ibn Maryam, hamuijui kazi ya msalaba. Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, waja'ilu alladhina taba'uka fawka alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wote wanaokufuata yeye Isa ibn Maryam watawatawala wale wote wanaompinga. Leo Muislamu kutawaliwa na Wakristo ni sahihi kabisa, na wakupiga wakuua wakumalize, kwa sababu umekataa kumkiri Isa ibn Maryam. Tutalalamika sana, tunatengwa, tunapulini uamsho, mfumo wa Kristo, mfumo wa, na bado. Paka Muislamu wa mwisho ambaye atamkataa Isa ibn Maryam, dunia hii adhabu zinakuja. Leo wa Kristo wana, hawana matatizo. Wana fweza, wana miundo yote, wana tawala dunia. It's because wamekiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini Waislamu tumegoma kumjadili Isa ibn Maryam. Waislamu hatuijui thamani ya Isa ibn Maryam iliyofanyika msalabani kwa kuongopewa na Wayahudi waliomkataa Isa ibn Maryam kwa miaka 2000. Kwamba Yuda Iskarioti ndio aliyefanyaje? Ndiye aliyesulubiwa. Walakin shubbiha lahum. Ndipo tulipopotezewa hapo. Kwamba ni Yuda Iskarioti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa maisha yote ya akhiru zamani,
Nabii wetu ni shahada ya tatu, Isa ibn Maryam. Sasa kama umzungumzi Isa ibn Maryam, kama umuishi Isa ibn Maryam, if you don't survive the Christ, if Christ is not in you, uwezi kupita katika dunia hii. This is the truth. Ambayo utake usitake wa Islamu, huu ndio ukweli. Na ndio unaonifanya mimi niingie makanisani. Kwa sababu wa Islamu, ukienda kuzungumza habari za Jesus Christ, nani atakaye kusikia? Kwa hiyo nimalizie darasa hili kwa kuambia Waislamu, ilmu ya ta'awil ni ilmu inayohusu tauhid. Na kwa saizi anayekuja kusimamisha tauhid ni Isa ibn Maryam. If you don't speak about Christ, you are nothing. Kama uzungumzi habari za Masihi Isa ibn Maryam, kama humuishi Isa ibn Maryam leo, kama ufahamu kazi ya Isa ibn Maryam aliyoifanya msalabani, first coming of Jesus Christ to hell. Na kuambia ukweli, unipende usinipende, potelea mbali. Lakini kinachouangamiza Uislamu ni kwa sababu ya kuishia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tumegoma kwamba ashhadu anna Isa ibn Maryam Rasulullah wa kalimatuhu wa ruhullah. Hiyo tumeigomea Waislamu, hatutaki kukubali. Ambapo Mwenyezi Mungu alisema sura ya 5 aya 82, wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Kwa sababu Mungu alijua nyakati za akhiru zamani Waislamu watakuwa wameshapoteza dini, lakini wanaomjua Isa ibn Maryam ni Wakristo. Akasema itafika kipindi ambapo Muislamu wa kweli na Mkristo wa kweli watakuwa ni brothers, watakuwa wana undugu sawa sawa na wamme na mke, mawada. A true Christian and a true Muslim watakuwa ndugu. Hiki ndicho kinachonifanya mimi niingie kanisani. Sasa nyewe kaeni misikitini, mtaona cha mtemakuni kama unachokipata watu wa Afrika ya Kati na Myanmar huko. Endeleeni kusema Mkristo ni kafiri. Fimbo za Allah zitawaua Waislamu. Tatandikwa mpaka Muislamu wa mwisho. Tadhalilishwa mpaka Muislamu wa mwisho. Usimlalamikie Allah wala usilalamikie mfumo Kristo, kwa sababu kinachotawala dunia sasa hizi ni mfumo Kristo kwa mujibu wa Qur'an. Waja'ilu alladhina tabauka fauka alladhina kafaru. Kwa hivyo ndugu yangu, ninachokuomba kwa kumalizia darasa hili, kama unanitukana mimi ni kafiri kwa sababu ya ukweli huu ninaoufunua, it's okay. Mimi it doesn't matter. Wa kwanza kutukanwa alikuwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabii wametukanwa, wamedhalilishwa, wamefanywa vitu vibaya. Nabii Yusuf alifanywa vitu vibaya mpaka na ndugu zake kabisa wa kuzaliwa tumbo moja. Nyam nisumbui chochote. Nitaendelea kuyahubiri haya. Nitaendelea kum